hii kerere iko bunge la Kenya. Tunataka hii kerere imalizwe na rais. Na rais tuko na wewe na tuko nyuma yako. Na kumaliza hii kerere ni urundie ile mpira ulikuwa naye ya kuanza siasa zako. Wakati ulianza siasa ulikuwa na Kithure Kindiki na ukakuja hapa Meru ukasema huyu muungwana anafaa kuwa naibu wangu. Watu wakakwambia ndio. Lakini mliporudi Nairobi mlienda wajumbe wako wakasini wa chama ya Kenya Kwanza wakapiga kura Kithure Kindiki akashinda. Sabali ya kwanza, ya pili akashinda, ya tatu akashinda, ya nne usiku hiyo wewe ukatangaza Gachagua ndiye atakuwa naibu wa rais. Kwa hivyo nataka nikuambie Wameru wamekaa ngangali wakiwa wanangojea. Ukibandilisa usibandiliza na mwingine ni Kithure Kindiki. Abrahamu Kithure Kindiki. Kwa nini? Kithure Kindiki ni mtoto wa reverend, mtu amelewa kwa kanisa, ana vita, ana vitina, hata ile kitu ulikuwa umempea unaona bila amekutumikia, amefanya kazi kukiwa na masinda anajitolea. Kwa hivyo ukimpatia hii kiti Meru itafurahi na hata Mlima Kenya itafurahi.